Zaburi ya 50. Zaburi ya 50 mstari wa 14. Zaburi ya 50 mstari wa 14 na mstari wa 23. Mstari wa 14. Naomba usome nyuma yangu. Sema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Sasa mgeukie jirani yako, mwambie Mungu anasema na wewe. Mshike mkono, mwambie hivi, Bwana anazungumza na wewe. Mtolee Mungu dhabihu za shukrani, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Sema amen. Mstari wa 23 nataka urudie nyuma yangu. Sema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengeneza mwenendo wake, nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Hapa ningetamani useme kwa sauti, mwambie, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye atautengeneza mwenendo wake, nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Sema amen. Sema tena amen. Watumishi wa Mungu, leo nimeona niseme hivi kwa sababu wa kanisa la Mzeituni hapa Kongo wamezoea kutoa sadaka kila mwanzo wa mwezi, lakini kuna wengine jambo hili linaweza kuwa geni. Nikaona ni vizuri nisome maandiko haya kwa faida ya waliopo hapa kanisani na kwa faida ya wageni. Hakuna kitu kinachomfurahisha Mungu kama shukrani. Nasikia amen ya watu wachache. Mshike mkono mwenzako, mwambie hakuna kitu kinachomfurahisha Mungu kama mtu mwenye moyo wa shukrani. Haleluya. Na Biblia inasema toae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Sema amina. Wangapi wataka umtukuze Mungu wa mbingu na dunia? Nataka Mungu wa mbinguni umtukuze. Weka mkono juu namna hii. Tikisa kabisa mkono. Sasa mshike mkono, mwambie, ili umtukuze Mungu sawa sawa lazima umshukuru. Na unapomshukuru utaonyesha na zawadi ya kumpa. Sema amen. Yesu wakati alipowaponya wenye ukoma 10 aliwaambia muende mkajionyeshe kwa makuhani. Na walipokuwa wanaenda, wakiwa njiani, wakajikuta wote wamefanya nini? Na nisikie sauti kama mnasoma Biblia. Wote wamefanya nini? Wamepona. Na walipopona, walipojua wamepona, mmoja akaona ni vizuri arudi kwa Yesu. Afanye nini? Afanyaje jamani? Amshukuru. Aliporudi akakutana na Yesu, akasema, nakushukuru Yesu, mimi nilikuwa na ukoma, lakini kwa neno lako nimefunguliwa, nimetakaswa, nimekuja kukushukuru. Yesu akamuuliza, wale wengine 9 wako wapi? Je, hawakutakaswa? Akasema wametakaswa. Maana yake Yesu alitamani hata wao wafanye nini? Warudi kushukuru. Kushukuru. Ndugu zangu, kila siku tunayoishi ni Mungu ametupa uhai huu. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Nasikia amen ya watu wachache hapa.
Wangapi wanaamini kwamba uhai walionao wamepewa na Bwana? Wangapi wanaamini uzima walionao wamepewa na Bwana? Mpigie Yesu makofi kama unakubaliana na maneno yangu. Siku moja nilisema kila unapolala unafanya mazoezi ya kufa. Tena wewe mwenyewe unavua nguo zote, halafu unaenda kitandani na lile ndio jeneza lenyewe, halafu unatafuta shuka wewe mwenyewe, inaweza kuwa nyeupe au ya ngapi, unaifunika, halafu unajikunja. Wengine wanajikunjaga miguu na mikono vinakutana. Unajikunja, halafu unakufa. Sasa asubuhi malaika yule anayeamsha watu, siku hiyo akichelewa kwako imekula kwako, ni moja kwa moja. Sema amen. Tunajua saa ya kulala, hata saa ya kulala pia ile sekunde ya mwisho kulala waga hatujui. Na saa umeamkaje ni malaika kaja. Asipotokea siku hiyo ni kulala moja kwa moja. Ndugu zangu, kila mwezi siku ya kwanza ya mwezi tunakuja hapa kumshukuru Mungu kwamba kwa mwezi mzima ametutunza, ametulinda, ametupigania, ametupa afya, ametupa chakula, ametupa maji, ametupa uhai. Nasikia amen watu wachache. Watekaji hawaja kufikiria wewe, wanaoteka hawaja kufikiria. Unaweza kabebwa mchana tu, lakini mpaka sasa uko salama kwa sababu yuko Mungu ambaye anafanya usalama kwako. Mpige Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Sasa ndugu zangu, unapofika mwanzo wa mwezi, hata wale ambao wameanza, ukitaka kuona maisha yako yanaendelea, hata kama Mungu alitaka ufe kesho kutwa, akiona umemshukuru anaongeza tena siku. Nasikia amen watu wachache. Kwani wangapi walioongezewa siku? Si Dorcas alikusha kufa, akaongezewa siku kwa sababu ya nini? Ya sadaka alizotoa, akaongezewa siku. Tutafahamu habari ya Hezekia, naye aliongezewa siku. Aliongezewa miaka mingapi? 15. Unapoendelea kufanya shukrani, Mungu anasema zimebaki miaka 2, anasema muongezeni 5. Nasikia amen watu wachache hapa. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo chukua tendo la shukrani kwa Mungu ni sawa vile ambavyo ungetendewa na yoyote yule, halafu ukamwambia na kushukuru sana. Lile neno tunakushukuru linamfanya aliyekupa aone, ajisikie vizuri na afikiri kufanya zaidi hapo. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Sasa baada ya kusema hayo, niombe hata kama hukujipanga kuja kushukuru leo, labda wewe ni mgeni, lakini una chochote mfukoni, naomba uje nacho hapa mbele, tuje tumshukuru Mungu. Tuache ile shukrani ya kwangu na yenyewe baadaye mtakutana nayo, tajipanga. Leo hii ni shukrani ya wote. Naomba